Karibu tujifunze website design, na kwenye video ya leo tutaona namna ya kutengeneza search engine ambayo ni asynchronous. Kwa mfano nikimtafuta user anaitwa huyu hapo, system itaniletea wale ambao wanafanana na kile ambacho nimekiandika hapo. Kwa mfano naandika ile taarifa ya user ambaye hayupo, unaona system inaniletea kwamba unachokitafuta kipo. So nikiandika user ambaye yupo, mfano ni huyu, so nikiklik, unaona taarifa zake hizi zimekuja hapa. So hii inaitwa ni live search. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa una type yenyewe na search, yani kila unapo type yenyewe na ina search ni live search, manake hakuna response ya kusubiri page load. Na ili uweze kuachieve kitu kama hicho, lazima utumie utumie Ajax, of course utumie na PHP kidogo, ili uweze kuachieve jambo kama hilo. So tuone namna ya kudesign. So utatengeneza page ya PHP na form ya HTML kama inavyoonekana hapa. So utakuja kwenye editor ambao unatumia kama ni Notepad++. Utatengeneza faili la HTML la kawaida tu. Mimi natengeneza faili la PHP na lipa jina la form. Kwa hiyo ndio itakuwa ni form kama inavyoonekana wapi? Inavyoonekana hii hapa, form ya. So nakuja kutengeneza div, sababu hizi ni zipo katika division mbalimbali, div za HTML. So natengeneza div class hii naipa jina la container. Div class ni container, na ya unaacha space, naandika margin top. Margin top ni 5, 5 manake itaacha space kutoka juu, space ya 5. Kisha nakuja humu ndani, nikija humu ndani natengeneza div nyingine. So div class hii itakuwa ni just a text center hii hapo. Kisha nachagua inakuwa ni medium, so medium naandika md5, then mb5. So nachagua margin top itakuwa ni just a 5. Kisha nakuja na close hii div yangu, na close kwa style kama hii. So baada ya kutengeneza kitu kama hicho, basi hapa nakuja kuweka sasa hii image ambayo inaonekana hapa, image hii hapo. So nitakuja kwenye desktop hii hapa, of course mimi picha yangu tayari nishaitengeneza. Kisha nakuja kuipaste hiyo picha kwenye local disk C, kwenye XAMPP, HDocs, kwenye directory ambayo nafanyia kazi, na paste picha yangu hii hapa. So nikija hapa kwenye kodi zangu, na just kuiweka tu hiyo picha. So nitaandika tu image source picha yangu hii hapo, nimeiweka hapa, inaitwa engine kama inavyoonekana hapa. Kwa nitaandika tu hapa engine.png kwa namna hiyo. So picha yangu ili niifumati vizuri, lazima niipe class ya CSS. So nitaandika class itakuwa ni image fluid, lakini width wa hiyo iwe just 25 hiyo width. So kinachofuata ni kutengeneza of course text. Tutatengeneza text box ambapo user atajust kuingiza nini, ataingiza input yake. So hapa naandika input type, itakuwa hii ni text. Ndipo pale ambapo user ataingiza sasa kile ambacho nataka kusearch, itakuwa ni text. So unaweka class ya Bootstrap kwa ajili ya kuweka muonekano kidogo kawa mzuri. So class inakuwa ni, mara nyingi tunatumia from control. So unaipa ID kwa ajili ya kuja kuitumia kwenye JavaScript. ID hii itakuwa ni live search. So unaandika attribute nyingine ambayo inaitwa ni auto complete. Of course hii hapo auto complete na just choose false, yani isiwe inafanya unaweka off, isiwe inafanya ile auto complete yenyewe. Yani maana auto complete
usije kaeka hapa ika just kukupa option za ambazo uliziandika pale nyuma. Hapana, hiyo imekaa tu hivi kimya, ndio hiyo auto complete inakuwa ni hope. Then lazima tumwekee nini placeholder, kile ambacho kitaonekana pale, kitachoonekana pale kitakuwa ni hichi hapa search, kile ambacho atakiona ambacho kitatokea pale. Okay, so tukijaribu kuirani programu yetu tuione inaonekanaje. So kija hapa kwenye programu yetu, so tukirun form unaona inavyoonekana, haionekani vizuri, haipendezi. So lazima tu include library ya CSS. So hakikisha ume download CSS yenyewe, mitayari imesha download iwapo. So namna ku download manake utakuja tu utaingia Google, utaandika bootstrap hapo, utakuja kuclick bootstrap, kisha utaclick hapo, kisha utaclick download, kisha utabonyeza hapa download. So uta download bootstrap, uta extract hiyo zip. Kisha extract utalichukua folder moja limeandikwa CSS, afuje kuliweka katika hiyo project yako. Ukishafanya kitu kama hicho, basi unakuja ku include hiyo CSS. So na mimi naandika tu hapa link, link hiyo itakuwa ni hii, itakuwa ni style sheet, lakini itatoka wapi hii nani, ili faili langu itatoka kwenye hilo directory ya CSS. Then bootstrap.min.css, then na close namna hii. So next save changes, nikija nikirefresh, unaona sasa hivi imetokea hivi kidogo, inaonekana vizuri. So kinachofuata ni kutengeneza date ambayo itaonekana hapa, date kama ilivyokuwa inaonekana hapa, of course tarehe ya leo na hii copyright huko chini na so tunatengeneza hivyo. So itakuja hapa baada ya hii hapa chini kidogo hapo. So hapo nitatengeneza just hii itakuwa ni tuweke tu h5, hapo hapa h5 ni close. So h5 hii naipa format, naipa class na of course text secondary inakuwa namna hii. Then margin top itaacha nafasi ya 5. Then hapa naandika just tag za PHP, ya just andika PHP. Then hapa na close hiyo PHP. Then na just nasema echo kwa ajili ya kuecho hiyo date. So echo date, then hii ni function ya PHP, ni built-in function. Then naweka date format yangu nataka ianze na date, yani day, ifuate week, then ifuate month, kato, then ifuate year. By then kwa sababu nimeecho na terminate, so hapo ita display date. So ni save changes, nikija nikirefresh, maana imeja kutokea date hapa kama ilivyotokea hapa kwenye hii. So kinachofuata ni kuandika hii copyright hapa. So ili kuweza kuandika copyright, nitakuja hapa chini hapa, nitakuja hapa chini, of course hapa nitaandika, nitatengeneza of course itakuwa ni H6, tuchague H6 manake iwe ndogo kidogo. Then H6 hii tuna format inakuwa na class ya CSS. So class inakuwa ni tuchague text, lakini iwe text small, just text small inakuwa ni hapo. So text zetu zitakaa center kama zilikuwa zimekaa hizi zilikuwa zimekaa center, of course unaona zimekaa center. So na sisi tunaweka hapa chini iweze kukaa center, lakini iwe na rangi. So tunachagua text secondary. So kinachofuata tuna kama inavyoonekana hapa, imekuwa imelala, maana yake ipo italic. So na sisi tuna weka katika hali ambayo kama ni italic. So tunaandika tu tag moja inaitwa i basi. So ndani tunaandika sasa hiyo just a copyright. So unaandika alama hii hapa kama ya end, hapa end, afu unaandika copy, afu una terminate namna hii. Then unaandika copyright by 2023 mfano.
So next save changes, nikija ku run unaona umetokea hivi copyright. So naweka margin top empty, iache nafasi ya 5. Yaani unaona kwenye refresh sasa hivi imeshuka chini kidogo. So hapa ndipo pafanyaje user ataweza ku search na output zitatokea chini. So output ili ziweze kutokea tunakuja kuziweka chini hapa kwenye div hapa. Tunaandika hii itakuwa just a div id. Hii itakuwa ni zile output sasa. Tunaandika tu hapa search result. Search result zetu zitatokea hapa katika hii div ambayo naandika hapa. So kinachofuata ni kuandika kodi za JavaScript ambazo zitakuwa zina uwezo sasa wa kuweza kuprocess hichi ambacho kimeandikwa hapo na user kwa ajili ya kusearch. So kabla sijaziandika kodi za JavaScript ni lazima ni include library ya jQuery. So ili kuinclude library ya jQuery nitakuja Google. Of course nitakuja Google hapa, nitaandika jQuery. Alafu nita click enter. Kisha click enter, nitakuja kuklik hii link ya kwanza. By then nitakuja kubonyeza ile sehemu ambayo imeandikwa download. Of course sehemu ambayo imeandikwa download ni hii hapa. Nitaibonyeza kisha nitakuja kuklik hii link ya kwanza hii hapa. Kwa nitaletwa kwenye library hii hapa. So ili kuweza kuifanya hii ikarani kwenye local host na just kuicopy. Nikisha copy nakuja hapa kwenye editor yangu na just kutengeneza new file, lakini file hii inakuwa ni JavaScript. File hii naipa jina la JS. Naipa jina la JS. Then kisha nakuja na paste. Na paste zile ambazo nimezicopy hapa na paste hapa. So baada ya kupaste na save changes. Kisha nakuja katika hii hapo form yangu ambayo nilikuwa naitengeneza. Kisha hapa ninasema script. Script then naandika source. Hii hapo then ninasema ni lile file langu la JS. Lakini file extension ni JS hivyo JavaScript. So baada ya kufanya kitu kama hicho basi nakuja hapa na tengeneza script za JavaScript of course. So kisha ninakuja kuitengeneza function moja ambayo page inapokuwa na load by default yenyewe inaitwa. By default yenyewe inaitwa kwa kuandika tag ifuatayo. So nitaandika hiyo alama kama ya dola ya dola namna hiyo. Kisha nitaandika document. Nitaandika document kisha nitaandika dot document. Hii manake ni object ya hii hypertext document. Hili file la PHP ni document hivyo kama linavyo, na hii ni object of course. So kipindi page inakuwa accessible hii page, na hii line ndio itakuwa ya kwanza kuwa executed. So dot ready. So na hii ni built-in function. Humu ndani natengeneza empty function inakuwa namna hii. Kwa hiyo hichi kipande kitaitwa kipindi page ina load. So ili kuitest library yangu iliyoweka hapo ya jQuery kama inafanya kazi, just niandike tu alert, then niandike hello ili kuitest, then terminate kama inafanya kazi. So nije hapa kwenye ile programu yangu ni just refresh. Unaona imetokea hello, manake hichi kipande kimekuwa executed na manake ile library yetu inafanya kazi vizuri. So kinachofuata sasa ni kuangalia huyu user ameandika nini hapa. Kumbuka hii text tumeipa id, na id ukiangalia input type ilikuwa ni text na iko na id ya live search. So now tunakuja huko ndani tunamwambia variable, then naweka masikio namna hiyo, then naweka alama ya reli na specify tunaenda ku access id. Lakini kama una access class unatumia dot, sababu tuna access id unatumia hiyo alama ya reli. Inaitwaje? Inaitwa live search. Live search hiyo dot tuna access event. Kumbuka kwenye JavaScript event zipo nyingi. Kuna event ya click, kuna event ya mouse hover, lakini event ambayo tunataka tutumie sisi inaitwa ni key up. Kama hapa tulitumia event ya ready, kuna event ya click of course ipo pia.
So hii key app ni built-in function. So inakuwa namna hiyo, afu ndani humu tunapitisha empty function, alafu tunaka kitu kama hichi. So unaweza ka test kwa kuandika alert, alert then ukasema tena hello, then tukasave changes. Tukaona hii je, yeah, function yetu key app imefanya kazi. So unakuja hapa just refresh. Oh, kiandika chochote naita hello, maana yake inafanya kazi. So just kiandika chochote na eta hello. So maana yake hii live search key app imefanya nini, imefanya kazi. So tupo humu ndani sasa hivi. Okay, so humu tunatengeneza just a variable. So tunasema late, late ni keyword inatumika kutengeneza variable. So late input, then input ni sawasawa na variable underscore sorry kwenye kwenye bracket, then context natumia ni this dot dot var. Hii dot var maana yake ni value. So now natumia if statement, if hiyo input hii hapo, then na negate sio sawasawa na null, au unaweza kusema sio sawasawa na empty kama hivi null au empty. Yani manaki ikiwa hapa kwenye hii searching box hapapo empty, manaki kuna some value, nini kifanyike? Ndo manake ikiwa sio empty manake hivi, au ikiwa sio na, kwa sababu ni ifu sana na hii itakuwa ni body yake. So hapa natengeneza variable dot ajax, ajax inakuwa namna hiyo, alafu naweka bracket za hivyo, alafu humu ndani ninapitisha data zangu. Data zipi? Ya kwanza nataka ni access file la PHP, ambalo hilo file ndio litakuwa responsible na kuprocess hizi searching ambazo zitakuwa zinatoka huko. Okay, so URL manake file lenyewe ni lipi ambalo ni la PHP. Kumbuka hii tunatumia of course ni Ajax, of course ya synchronous JavaScript na HTML, lakini haina uwezo wa kuinteract na database moja kwa moja. Hapana, yenye uwezo wa kuinteract na database ni PHP. Kwa hapa tunaandika path ya la file ya PHP. Kwa hii inakuwa inawasiliana na API, inaweza kusema of course API ni interface, ni kama programming interface fulani ambayo yenyewe ina hiyo interface inawezesha sasa kuweza kuwasiliana na database. PHP ndio ina uwezo wa kuinteract na database, lakini hii yenyewe itakuwa ina send request na receive response tu, basi itakuwa ni hivyo. So natengeneza file hapa la PHP, then PHP file na utatengeneza, nilipa jina la response, then na click OK. Na utatengeneza response. So nakuja hapa nasema URL, nasema response.php. So naweka method ya kutuma data hizo, of course natumia method ya posti, lakini sasa hizo data zenyewe ni zipi? So naweka bracket za namna hii. Data zenyewe hii itakuwa ni just like key ambayo itaenda kupokelewa kule na PHP. Kwa hiyo itatumika kama nini? Kama key. Then data zenyewe ndio zitakuwa ndio hiyo input variable ambayo ni hii hapa nimetengeneza hapa input. So hii ni key itapokelewa na PHP. Hii ndio itakuwa value yenyewe. Of course kama umenifahamu vizuri. So now una terminate, kisha na hizi ni request nimeziandaa na zituma katika hilo file la PHP, kisha ninapokea response. So naandika success. Ikiwa imetokea sasa hizi responses zimeenda katika file PHP, zimeleta output, zinilete response. So response. So kwa sababu hii ni function, basi ina body. Body yake ndo hiyo. So now na access ile divu ambayo itaonyesha nini? Itaonyesha result. Nilipa jina la search results iwapo na tumbukizia value ndani yake na sema dot html. Hii ni method
lakini napitisha humo sasa yule responsible anatoka katika file ya PHP. Hii hapa. So now baada ya kufanya kitu kama hicho narudia tena hii copy tu just kuja kuipaste hapa na then nasema .css hii hapo kwa sababu hii ni built-in function then nasema display then inakuwa ni display block ndio kwa namna hii block. So hii ina maana gani? Hapa na display response. Response kumbuka zinakuja kama text. Haziji kama nani object. Kunakuja kama text. Kwa unazipokea response zikiwa kama text hivyo by default ni response text. Okay. So hapo if tumemaliza if sio null kile ambacho kipo pale kwenye text box kama sio null kama so else manake hiyo ni null. Kama ni null basi na copy tu kipande hapa. Ndiyo paste hapa, sorry, just pasting, then namarujia just display, namba display hapa, none. Okay, now so tumesha maliza tayari kutengeneza program yetu, so just nizi arrange vizuri hizi. So kinachofuata tunaenda kutengeneza file la PHP, la response ambao nili ufozi usha tengeneza. So nakuja hapa, na close. So now tunaestablish connection. Na database variable connection ni sawa sawa na mysql li underscore connect local host then connect kwa of course ni root then password is empty then database name of course utakuwa umetengeneza database yako of course mimi na yangu inaitwa all students database so now utaandika tu hapo mimi database yangu inaitwa all students zeni kwa sababu hii ni statement na terminate kama hivyo ku capture hii ambayo kumbuka hapa katika file yetu ile la form tulipush nini tulipush input ya iki ndio unajua kuipokea huku kwenye PHP. So now nasema if ikiwa is set ni built-in function inatumika kucheki kama kuna value. Method iliyotumika kusend zile data kule ni post tuliandika pale. Kwa manake nini? Manake variable post huko tunapitisha ile key ambayo inaitwa nini? Input. Of course kumbuka ni so unaandika hii kama ilivyo. So now unaandika hapo ikiwa is set manake kama ina value ndani yake. Zeni unaingia mwanda. Lakini kabla yote na hapa pia tunali include ilo file la CSS kiasi kwa sababu kuna kodi za CSS tutaziandika. So unatoka njia PHP kwa sababu hizi ni kodi za HTML. So zile pale juu nimesha ziandika. So kinachofuata ni kuandika query. So variable query ni sawa sawa na select. Una select kitu gani? Ndio tunakuja hapa kwenye database. Na select registration number na hii first name of course inategemeana na uona kola mzipi first of course just nichukue tu full name then unaweza kuchukua na college column ya college then unaweza kuchukua column ya kozi hizo zinatosha labda na date labda na program kozi namna hii so from nataja jina la table so jina la table hili hapa inaitwa of course inaitwa students so nitakuja hapa nitaandika from students kinachofuata ni condition so inakuwa ni where condition ambayo kile ambacho kimeandikwa pale kitaenda ku match na kile ambacho anatafuta so ya registration number ambayo ipo kwenye database inafanana so unatumia hiyo keyword inaitwa like inafanana na zenu unaweka bracket za namna hii zikiwa ndani ya
naka hivi. So naweka tu namna hii, inafanana na ile input ambayo user ana ameiputi kule, so just variable input. So hapa tumesha kutengeneza hiyo variable ya input, so tuitengeneze hiyo variable input hapa humu ndani. So variable input ni sawa sawa na variable underscore then post, then tunaipokea ile input post na kwa namna hiyo input. So nao hapa sasa ndio tunaweza tukamwambia sasa kile anachokitafuta ni sawa sawa na nini, ni sawa sawa na hiyo input. So just uandika tu hapo input namna hii, kisha unatoka nje ya hizi bracket, unaandika hiyo alama ya namna hiyo, then unakuja terminate. So hapo utakuwa ume prepare query. So nikiandika comment na kumi prepare query, kinachofuata una execute query. So just say variable response, of course hapa execute query hapo. So nitasema hapa variable response sana mysql li underscore fana underscore query namna hii. So variable con variable query kwa namna hii. Okay, so now kinachofuata ni kuangalia endapo kuna value zozote baada kuandika hiyo query hapa, kama ime return number of row ambayo ni greater than 0. So nitasema if my sqli underscore number of rows variable response hizo ikiwa ni greater than 0, maanake kuna value ndani. So else maanake hicho licho kisearch kwenye database ya kipo. So no record, naandika tu no record au tutaja kuiformat baadaye. So hapa maanake record ipo, maanake nasema yes record ipo, hicho licho kisearch kipo. So kama kipo, natumia loop kuweza kujust kukizungusha. So while ndani yake yasitengeneza variable sawa sawa na variable row mysql i underscore fetch array, so variable response. Then humu ndani sasa ndo na display sasa hizo data zake ambazo walikuwa na search. So echo na ikatu just hivi namna hii. So afu unakuja hapa na terminate. Humu ndani natengeneza kodi za HTML. Basi kuandika echo natengeneza kodi za HTML zile za kawaida. So kodi gani? Div class. Div class just tuipe equal to container. Just choose container. Div class sasa na container. Then just chagua background. Background kuna background primary, secondary, zipo nyingi. Background color maana yake nitakasema ni kama rangi. So again atengeneza div nyingine. So just tengeneza div class sawa sawa na just tuipe md 5 kama ile mara kwanza, md then md 4 then margin top tuipe of course 2 inatosha. Okay. So kinachofuata ni kutengeneza listi fulani. So tutumie ordered list. Of course hapa tumeifunga. So ika kimpangilio hivi. So hii itakuwa ni ordered list. So kwa class ordered list class hii itakuwa ni list group. Ya hapo zeni itakuwa ni list group of course numbered. So after list group then just choose hii hapo numbered. So baada ya kufanya kitu kama hicho, nina close hii list group yangu ambayo nimeitengeneza. So just click close. Nakuja huko ndani sasa natengeneza zile listi zenyewe. So naandika listi class of course list class itakuwa ni list group items, of course ni hii
list group item. So nachukua hii itakuwa ni flex, then I put katikati justify content, so itakuwa ni center kwa ajili ya kuweka content katikati. Then align item start, so choose align, align item start. Wapi align item start? So just uniandike tu hapa align, so item item, then I just andika to start hapa, sorry, align item start. Yes, hiyo hapa item start. So then nina close na yenyewe tamalizia kuni close hiyo hiyo list. So kinachofuata hapa ni kutengeneza div ya div. So now div hapo div class, class ni sawa sawa na sorry hapo, then ndani mnaandika ms hapo, then to, then namna hii nachagua hiyo auto hapo. By then na I close hii div yangu na hii. Okay, so humu ndani sasa ninaweka sasa hizo value ambazo zitakuwa zenyewe zinaenda zina increment, kwa sababu hii nipo ndani ya loop ya while. Kwa kitachokuwa kinaonekana humu kitakuwa kinafanya nini? Kina increment. So div what, div class ni sawa sawa na just tumie hapo, then just kuibold namna hii. So hapa tuna display row ya kwanza ambayo itakuwa ni full name ambayo ndio database. So ili ku display lazima utumie concatenate. Kumbuka hizi ni kodi za nini? Za HTML. Kwa hapa lazima concatenate. Kwa natumia hizi mbili. Hizi mbili. Hizo quotation mbili. Alafu natumia doti mbili. Hapa ndio nime concatenate. Alafu mundani nimesema variable row, then inakuwa hivi, then mundani humu inapana namna hii, then naandika humu full name. Tujaribu kuitesti tuone inaonekana vipi. So save changes, kabla tujaribu kuirun hii hapa website yetu tu nani, so registration number labda meta, so output hizo hapo namba pengine unaona inaleta output, lakini inatakuwa ije ilete kama ile ambayo tuliona pale. So kumbuka hii hapa ilipo kiandika hapa ina format, so na hii inatakiwa format hivyo. So nikiandika data ambayo haipo imekaa kimya, so inabidi tuendelee ku design ili ifikie kwenye hatua hiyo. So now to put line, just line maana yake ni just a line hapa. So nikija nikirefresh utaiona horizontal line hiyo. Umeona hii imeshaipachika tayari, ndio nilikuwa naizungumzia hapo. Hiyo horizontal line. So fungua hapa tutengeneze just a div au span, tunaweza span class itakuwa ni hapo. Itakuwa ni badge, lakini itakuwa na behavior zipi? Itakuwa ni rounded. Chukua hii rounded pattern hii hapo, lakini background itakuwa ni background ambayo ni nyeupe. So background chague primary, so bigi just choose background ikawa ni primary. So kinachofuata just ni close hii hapa span namna hii. So hapa tunatengeneza linki ambayo kama ulivyoona hapa fozi, kama ukikumbuka ilikuwa kisearch jina labda hili masoe mashili, umeona kinachotokea hapa? Nikiklik hapa maana hii ni linki, umeona hii is just yani tunatengeneza linki hapo, lakini unaipa class, lazima uipe class ili kurudi ipendeze. So linki by default zinakuwa na underlining. So ile underlining inabidi uitoe. Unatumia tu text decoration. As in text decoration none, hii inafanya kazi ya kuondoa kuondoa zile underline, kwa sababu linki zinakuwa zimekuwa underlined. Lakini text
tuipe rangi text white. Kwa nini white? Kwa sababu tumeipa background ambayo ni so background ambayo ni primary. So kile chochote ni kutengeneza hiyo link yenyewe. So akibonyeza hapo aende katika page inaitwa view.php, then humu nani ninapitisha nini variable yangu inaitwa id. Hii itakuwa ni variable yangu ya id itakuwa ni sawa sawa na kinachofuata hapa. Nina concatenate, naweka vitu vinani ya masikio namna hiyo mawili, alafu naweza kuweka doti zangu mbili. Basi na copy hiki hiki ambacho nikiandika hapa, just copy paste tu hapa hivi hapa pap, lakini hii hapa inakuwa ni registration number. Manake hii ndio link ambayo sasa atafanyaje, ataibonyeza ili kwenda kwenye hiyo page. But then nina close namna hiyo, then ninafunga hiyo nini link yangu na kwa naifunga. So baada ya kufanya kama hicho, kitu kama hicho, ninafanya concatenation. So just utumie dot kwa letter kufanya concatenation na ile kule, so ile ambayo nime close kule. So humu ndani naweka kile ambacho sasa atakiona na atafanya nini, natakibonyeza, atakiona na atakibonyeza. So just kuikopi hii hapa, just kuipaste hapa namna hiyo. So just anakuwa ameweka tena registration number. So just to save changes ili tuone output inatokana inaonekana vipi. So di hapa just mshauri. So nikiposition hapa utaona nikiklik ananleta. Kwanza unaona ameshachukua nini? ID. ID ni kile ambacho nimekibonyeza hapa hiki hapa. So ni just nikiklik unaona amechukua nini? ID ya Mariam. Na nikiklik huyu Maisara amechukua ID yake ya Maisara. Ndio hicho ambacho just ambacho nimetaka tukifanye. So kinachofuata ni kuweka hii yuko ya kuonyesha date ambayo amekuwa registered. Date ni lini ambapo amekuwa registered huyo student. So ili kufanya kitu kama hicho, of course nitakuja hapa baada ya kuikozi span na of course kuikozi na div hapa. So, hapa of course ni hapa. So hapa nitatengeneza span nyingine ambayo itakao upande gani? Itakao upande wa sababu ni ile ile, so just ni copy tu hii hapa. Just lakini hii itakuwa ni just danger, just choose danger. Danger maana yake inakuwa na rangi kama gani? Kama nyekundu. Inakuwa na rangi nyekundu. Lakini hii inakuwa ni rounded, just choose rounded pale. Inakuwa ni ina mduara fulani. So hapa tunaandika tarehe ambayo mwanafunzi amekuwa user huyo amekuwa registered. Ngoja si ni copy. Jini paste. Hapo. Hapa naandika tu registered. Registered zeni hapa uje kuandika date. Date ambayo amekuwa huyo user amekuwa registered. Yaani ile tarehe ambayo user amekuwa registered. Amekuwa registered lini. So baada ya kufanya hicho na ikozi span yangu just kui close namna hii. So ni save changes ni kirani utaona kitachotokea. So just andika of course unaona inatokea na namna hii. Lakini sasa kitu cha msingi ni kuweza ku format hizi zikaachana zikaachana nafasi. So kuja hapa juu kwenye div yetu of course ili kui format div class container, lakini hapa tulisahau kufunga. So kija ni save changes, kija ni refresh now kidogo itaweza kuleta output hapa inaonekana, lakini bado cause output hapa. So moja tuchukue hii hapa. So hapa naweza ku display program. Just andika hapa program kwa namna hii. So now save changes here
ukirun program so now yes point utaona sasa hivi data zinaonekana so hapo so zinaonekana namna hii. Okay, so kinachofuata ni unaona huyu user kwenye system hayupo, so anataka tuonyeshe message. So tunakuja katika ile upande tuliosema tutaendeleza kwamba hapa hakuna rekodi yoyote ambayo imekuwa imepatikana. So now unaandika echo zeni humu ndani unaandika kodi za HTML kwa sababu hii ni string, kwa hiyo unaandika kodi za HTML. So just andika tu div zeni div class just sawa container. So container hili litakuwa na background ya nyekundu kuonyesha danger cause. Zeni ya div yangu nitakuwa na mikozi kwa style kama hiyo. So kinachofuata ni kuandika div nyingine. So nitaandika div then just andika div class itakuwa ni kama ile ya juu, so itakuwa ni md minus 5 mb minus 4 margin top zoni margin top because itakuwa ni 2. So kinachofuata ni kuandika div ya kualet. So div div class ni sawa sawa na alert zoni alert tena alert zeni nachagua just a danger namna hii. So basi here ni ndivyo kama hiyo na close, afu namwambia no record ni match ambao record hiyo ina match na kile ambacho yeye amefanya nini ameandika. So nitaki concatenate kufanya concatenation hapa, afu nitaweka kitu kama hicho ili iweze kufanya concatenation, afu hapa just nitai close hiyo divu yangu. So hapa nitaandika variable input kuonyesha kile ninachokisearch hakipo. So now baada ya kumaliza kitu kama hicho, basi naoja na close div yangu hapa, inakuwa namna hiyo. So now tuje tu refresh, tuje tu search huyu user kwenye system yupo na taarifa zake, of course ni hizi. So yule ambaye yupo naona taarifa zake zinakuja hizi hapa. So now tu format div yetu ili iweze kuonekana vizuri, ni div class sorry namna hii. So ni refresh kiandika data ambayo ipo. So just no record ina match na kile cha, so nikiandika yule ambaye yupo of course ni huyo. So nikimclick nataka nileta katika hii page hapa, ambayo hiyo page ndio itakuwa na display sasa kama hapa, of course ni hapa kwenye ile web mara kwanza. So nikiclick naona nimeletwa hapa. So rudi back. So tunatengeneza sasa hii page ambayo akiklik analetwa katika page kama hii. Yote ukiangalia vizuri hii date ni tarehe ambayo haijakuwa formatted, of course imeanza na year, imefuata month, imefuata dates, hour, minute, second. So wanawai formati user aweza kuielewa, haieleweki hapo. So now nitakuja hapa katika query, hapa kwenye date nitai just kuifuta date, kisha nitai format nitaandika date underscore format, then hapa ninaandika kile ninachotaka kuformat, nataka ni format column ya date, then naweka mkato namna hiyo, alafu ninaandika hiyo format ninayotaka. Format ninayotaka ndio kama hivyo, ataanza na of course na week, lakini unaanza na hivi zeni itaanza na week, zeni inafuata just ya month, zeni inafuata day, of course inafuata year, lakini is date. So now hii ndio atakufanya kuiselect. So niki save changes hapo, nikija niki run no ile search user, unaona sasa hivi ime format si kwamba umekuwa. So nakuja kutengeneza ile file la view, of course hapa haijakuwa created view.php. So now
na ule kwenye project yangu hapa, so just PHP file, so na ule tunza view.php. So kwa sababu design ya interface na take time sana, so kuna source code nimeweka hapo, utazicopy na kupaste tu na just ya source code au kubadilisha baadhi ya vitu homo. So save changes, nikija hapa just nikimsearch user, mfano huyu nikimkliki naletwa hapa. So unaona hii just a template tu, yeah, ita display hizi taarifa homo. So nakuja ndo hii template yenyewe. So now natengeneza PHP hapo tag, then nakuja kuiclose. Then hapa kinachofuata sasa, ninapokea response ambazo response hizi zitakuwa zinatoka katika page hii hapa ambayo nina push sasa huku kozi a push. So na ile display ile zake hapo, so tutasema hapo if, kwanza tumie if, then is set ile ile, then variable underscore, now tuna get value id. Of course kumbuka tuli push id kwenye response hii hapa, ndio tunaichukua view. So variable id sawa sana variable underscore get id, kwa hiyo zenda na terminate. So just write variable SQL, andika query kwa ajili ya kusearch data sawa sawa na select. Now select date, kwanza tunaanza kuselect full name, then last name, then first name, then gender, then program, then college, then columns ni hizi, of course ni hizi. Kuna update date na date ambayo ni registered, so of course date, then updated underscore date, from table name inaitwa students, then unatumia condition ambayo ni where what, registration number ni sawa sana variable id. Tutaona namna hiyo. So na processi hapa, tuna process na request yetu, au tuna execute query kama kawaida. So na just andika variable response ni sawa sana mysql i underscore fetch array. So itakuwa nazungusha zile data, napitisha variable response. So sorry, so just to check of course now twende moja kwa moja, so tuje kwa muda sorry hapa nimekosea kidogo. Kwa ni mysql i underscore query, then variable con, sorry variable con, of course connection ya define. So now tuje tu copy tu hapa hii response hii hapa connection, just kui copy ya just kuja kui paste hapa connection hii, just kui paste hapa juu. So variable con, then variable sql ambayo tumeandika hapo hii hapa. So now if, then just variable row, kutengeneza variable ndani sasa na my sql i underscore fetch array. Now variable response tunaipitisha hapo. So variable fname ni sawa sawa na variable row, tunachukua column ya first name na kwa namna hii. Again variable hello name ni sawa sawa na variable of course ni row yapo, then just ni kwa ajili ya
kuepuka kuandika kodi ni copy to hii. Hapa tunachukua column ya last name. Okay. Then nafuata variable full name inakuwa ni tunaichukua column ya full name. So again variable gender na paste, sorry. Just kuandika hapa gender na ichukua column ya gender. So variable program, sorry, hapa chini, so variable program of course ni hivi, so hapo just write variable, andika tu program. Hizi ni zile columns. Inakuja variable of course college, of course college equal to, so now just write college. Sasa kwenye kesi ya date, kwenye kesi ya date tunaziformat kama kawaida, kwa kwenye response date format ni hapa, na i copy tu na kuja hapa kwenye view. Basi hii date of course date naifuta hapa, ndio na format date ambayo ni hii hapa, column ya a date na updated date, zote naziformat. So now nije hapo na then date formatting again, kwa hapa hii itakuwa ni updated date, updated date underscore is of course is updated date hivyo hivi. So nikija hapa sasa, hizo date nazichukua kwa style hiyo hiyo, so nakuja siku copy, so na change tu hapa, inakuwa ni variable date ni sawa sana, itakuwa ni date kama inavyoonekana pale. Of course ndio tunaochukua ile ambayo tumesema is, then ya kusema tena variable updated underscore date ni sawa sana variable row of course hivyo, afu unaje kuchukua hii ambayo inaonekana hapo of course updated date yapo. So na just kuicopy na just kuja kuipaste hapa, then nina na terminate. Basi of course template tunayo, just kupachika tu sasa hivi. So yes, so kwenye registration number just kuandika PHP hapa. So now naoja kukueko echo variable reg number, kama nime find huko registration number, cause registration number sikuja find. So hapa nimesahau reg number hapo sikuiweka. So now then just nichukue aso nje niweke hapa na yenyewe. So now put reg registration number na I capture registration number. So now nikija hapa basi kwenye program yangu hapa, so na capture registration number. So tuanze na hapa. So now nikicopy, so nikija nikirun of course line number 19 updated date line number 19, so namba 19 yapo. So hapa kuna space haitakiwi, yapo unaitoa. Nikisave changes, nikija nikirefresh, unajua kuona sasa nimemclick alfani huyu. So now tunaendelea na sehemu zilizobaki malizia. So hapa registration number, so hapa naje college, so hapa echo variable ati college, hapa program, so echo variable ati just write program. So nakuja huku just hapa tuna display first name, so now echo first name f name ile variable yetu hapa last name. So now echo last name, so hapa ta echo full name, so niki paste inakuwa just echo full name hapa. Of course registration number, so echo hiyo hiyo registration number hapa. Program just echo program, na hapa college just echo
college, upper gender, so just echo variable gender, just gender. Date, upper registered date, so echo variable date. Na kuzo kuongezea mwisho hapa just namna hii. So hii itakuwa ni variable updated date. So hapa change to updated date. So now save changes, nikija ni refresh, hiyo taarifa zinaonekana za user. So hii image na change, naika image ambayo mimi naitaka kuiweka desktop, na copy image yangu hii hapo, ndio niko disk C kwenye project yangu htdocs hapo. So hapa na paste image yangu, inaitwa user avatar. So nakuja hapa, of course nitatafuta hiyo image hapo. So nabadilisha hii path, just kui remove. So user ipo hapa, user underscore avatar dot png. So niki save changes, nikija niki refresh, hiyo kuonekana namna hii. So na background kule nyuma na change. So unakuja hapo, so body background of course I just of this style, yes, andika tu body class namna hii. Background of course tuweke big underscore, just choosing right, of course right, now big white. So now ukija refresh inaonekana hivi, na kama inavyoonekana yeah. So of course hii inaonekana vizuri. So hii ni just responsive mfano. So ukija hapa kwenye Mozilla Firefox, kama unatumia hiyo, ukija kwenye more tools, ukija kwenye responsive design, so unaweza kukuta ina display kwenye device mbalimbali. So hii hapa ni tablet, so itaonekana namna hii application yetu, lakini hii hapa itakuwa ni smartphone ndogo, zile itaonekana hivi. So ina just ku expand. So nikirudi back, search engineer ndio hii. So niki expand ina just ku adapt kulingana na screen pause namna hiyo. Okay, so huo ndo mwisho wa tutorial hii, namna ya kutengeneza live search engine ambayo kadri unavyoandika yenyewe hapa ina ya search, yaani unavyoandika yenyewe na search ili uweze kuachieve kitu kama hicho. Ndio kama tulivyoona, ni lazima utumie hiyo library ya nini, ya jQuery. Of course ni Ajax ya synchronous JavaScript, manake una interact na server bila page reload.